Ol-moran area of Laikipia County have embraced music to help them change their attitude and create awareness and transformative messages focused on specific development issues. The area that hosts various communities are Kikuyus, Bokots, Turkanas, Kisi, Samburas, among others. For decades, they have lacked peace due to invasions and attacks by bandits, cattle rustlers, and illegal grazers searching for pasture and water. Hii tofauti tunayoweka kwenye mawazo tuiondoe. Sisi wote ni wa Kenya, tuishi kwa amani, tuweze kupendana na tutafikia malengo makubwa zaidi. Kiangalia kama siku hii ya leo ya madaraka, tumekuwa watu ambao tumefana. Kwa sababu tulikuwa na kwaya ya jamii ya Pokot, tulikuwa na kwaya ya jamii ya Samburu, tulikuwa na kwaya ya jamii wa Kikuyu, tulikuwa na kwaya ya jamii wa Kisii na kwaya ya jamii ya Turkana. Kwa hivyo ni kuonyeshana ya kwamba Ol-moran sio Ol-moran ile ya kawaida, ni Ol-moran nyingine Mwenyezi Mungu ameibariki. Ol-moran ni ambayo imebadilika. Twaiza gili ya Kenya juu ya usidi wake, ewe baba wa taifa, pamoja na wajube wanaokuzaidia. Twasema inapepea, isini Kenya ni ya maragi, maine inazidi kupepea. Sisi tukiwa Laikipia hatutaki ukabila, twaishi na amani pamoja na laizi. Twasema inapepea, isini Kenya ni ya maragi, maine inazidi kupepea. Tungependa kusii jamii zote tuhifadhi mazingira, tuache kukata miti na tupande miti kwa wingi. Nyingine tunajua kwamba hawa wanyama wa pori ndio wanawasumbua kule kwa mashamba. Lakini iwapo hawa wanyama watatoka kwenye eneo, muhakikishe kwamba mumepeana ripoti ya mapema ili hatua ichukuliwe. Away from that.